Habari za mchana, ndugu waandishi. Habari za mchana. Kwa majina naitwa Hassan Mwakinyo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wangu, mzee Hamza. Natamani angekuepo siku ya leo kuona namna gani nimekuwa na ujasiri wa kusema katika kile ambacho nitakimaanisha. Nashukuru sana Jackson Group kwa kunipa nafasi hii kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao, kama zao la taifa. Nashukuru management yangu. Nashukuru ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru ndugu zangu wa Tanga kwa kunisupport. Shauku nilionayo leo inaonyesha ukubwa wa kitu kitakachokwenda kutokea tarehe 13, na ndio usiku pekee utakaoonyesha utofauti wa bondia na professional boxing. Sina mengi ya kusema, asanteni sana. Buenos días a todos. Habari za asubuhi wote. Estoy muy contento por esta oportunidad que me dio Jackson. Niko na furaha sana kwa hii opportunity ambayo amenipa Jackson Group. Agradecido de la gente que nos ha tratado muy bien, nos ha recibido muy bien. La gente del hotel muy buena. Nashukuru sana kwa watu ambao wametupokea mpaka sasa. Wametreat vizuri sana na watu wa hotelini pia tumefurahi sana. Estamos preparados, estamos entrenando fuerte y nos queremos llevar el título argentino. Tumejiandaa vizuri, tunafanya mazoezi kwa uzuri kabisa na tunahakika kwamba tutachukua hii title.